mambo yangu hayo, mimi mbaya kwa kupiga picha. Dali. Njoo basi nipige picha. Ani kwanza kabla kukupiga lazima nikupe sifa zangu. Maana nishebu mpiga sherikani mpaka kanda Hollywood. Nimempiga picha nani Van Damme kanda Bollywood. Na bongo bongo na nani yao, sijui bongo hudi. Na mimi mbaya kweli nikupiga. Hela. Nipige picha bure. Ni zako kama ulikuwa unakuja kuja. Mambo yangu haya mimi mbaya kweli. Sasa nikupige picha. Sasa nataka nikupe location. Unajua ukipiga picha juu ya gari inakuwa kama mapozi fulani. Yaani wewe uende Hollywood wala Bollywood wala Bongo. Yaani wewe hapo unataka nikupige picha mimi. Yaani uende sehemu ambayo mastaa kibao wanakuangalia. Mimi mbaya. Nipige wapi? Wewe nataka nikupigie location ya juu hapo sababu rangi yako inaonekana white. Eh, mtoto melon. Mtoto chocolate flavor white. Nataka nikupigie juu hapo. Nataka nikupandishe juu hapo nikupige picha. Ana amini, nikikupiga mimi picha unaenda mbali. Yaani unafunika bongo wote. Unafunika dia zone. Hatari. Zenye zipo sisi. Ah, sisi ya mwenye unamishikilia. Sio tena naanza kukupandisha ukiteleza hapo utamwagika. Sawa. Eh. Sasa da. Picha hiyo nataka nikupige hebu nione hivi. Eh. Sasa nataka nikupandisha. Ah! Ah! Unanamkia. Ah, bwana. Tegemea kama na nyinyi modo mnakuwa ganzito. Kumbe naye mzito hivi eh? Di. Yaani mpaka mshipa ya mwili yote yanashtuka shtuka. Sema nini? Nitakuitia mtaje kukupiga picha kama mabouncer fulani yale kama mabouncer ya Diamond nikikunyanyua linakurusha tu. Tuo. Umekaa. Sawa. Achana na hizo picha hebu shika. Wewe endelea na selfie, mimi acha nikale push up nini nile msosi kwa wengine jaya. Na kuja kukurusha hapo na kupiga picha naenda hadi hoyo. Hautaki?